Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa eduelimu channel, karibu kwa mara nyingine katika mwendelezo wa simulizi yetu juu ya maisha ya mwalimu Usichoke. Katika kipindi kilichopita tuliishia kwa kumuona Usichoke akiwa ameshapata matokeo yake ya mtihani wa kidato cha sita kwa ufaulu wa divisheni 3 ya pointi 13, na shauku yake kubwa pamoja na wazazi wake na ndugu zake ni kuona anachaguliwa chuo kikuu cha serikali kwenda kusomea udaktari. Kufahamu mchakato mzima wa Usichoke katika kuchagua na kuchaguliwa vyuo mbalimbali uliendaje, ungana nami msimulizi wako Mwalimu Theophil katika hii episode ya 3 mwanzo hadi mwisho. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, muda wa kuomba vyuo ulifika na Usichoke aliomba vyuo vitatu tu ambavyo vilikuwa UDSM, Muhimbili pamoja na UDOM. Na kama alivyokuwa ameshauriwa na wazazi katika nafasi zote tatu, aliomba degree program ya udaktari pekee, na hivyo hakuweza kuomba program nyingine tofauti na udaktari. Baada ya mwezi mmoja, vyuo vyote vilitoa majina ya wanafunzi waliokuwa wamechaguliwa na kutoa sababu ya kutochaguliwa kwa wale ambao walikuwa hawajachaguliwa. Cha kusikitisha ni kwamba katika vyuo vyote vitatu Usichoke hakuchaguliwa hata kimoja wapo, na sababu ya kutochaguliwa katika vyuo vyote ilikuwa ni moja, kwamba ushindani ulikuwa mkubwa, hivyo waliofaulu vizuri sana kumzidi walikuwa wengi na waliweza kutosheleza nafasi zilizokuwa zinahitajika katika vyuo vyote. Baada ya kuona hivyo, aliamua kuangalia vyuo vingine ambavyo vilikuwa vina nafasi bado katika programu ya udaktari, lakini hakuna chuo cha serikali chochote ambacho kionekana, na vilikuwa vimebaki tu vyuo viwili vya private, nikimaanisha vyuo viwili vya binafsi. Usichoke aliamua kuchunguza vizuri hivyo vyuo viwili vya private ambavyo vilikuwa vimebaki, lakini alikumbwa na mshangao alipoangalia ada kwa kila chuo, kwani cha kwanza ada kwa mwaka ilikuwa milioni 3.5, na chuo kile cha pili ada kwa mwaka ilikuwa milioni 5.5. Kwa uwezo wa familia ya Usichoke, ada hii isingeweza kupatikana, kwani hata ukiongea na baba yake alikuwa akisema mwenyewe kuwa kwenye maisha yake tangu wazaliwe alikuwa hajawahi kumiliki hela inayofikia 100,000 kwa mkupuo. Je, ndugu mtazamaji na msikizaji wangu, ni vipi angepata hizo milioni wakati hata 100,000 kwenye maisha yake hajawahi kumiliki? Ugumu huu wa maisha ulimfanya Usichoke asiweze kuchagua vyuo hivi, licha ya kwamba serikali ilikubali kumlipia 1,800,000 kupitia bodi ya mikopo, na yeye alitakiwa tu kuongezea kiasi kilichokuwa kimebaki ili ada ya chuo husika itimie. Katika mazingira haya, Usichoke alionekana mwenye kukata tamaa, kwani aliona kila dalili ya kukosa chuo. Kijana huyu ambaye tayari alikuwa kakata tamaa ya kupata chuo, alibahatika kukutana na baadhi ya marafiki zake ambao walikuwa tayari wameshapata vyuo. Alijaribu kuwaelezea namna alivyokuwa ameomba chuo na hakuchaguliwa. Pia akawaomba ushauri ya wenyewe waliombaje hadi wakachaguliwa, na waliweza kumpatia ushauri mbalimbali. Hao marafiki zake wote wawili walikuwa wamechaguliwa katika degree program tofauti tofauti, ambapo mmoja alichaguliwa kusoma ualimu wa chemistry na biolojia, na mwingine alichaguliwa kusomea ualimu wa physics na mathematics, nikimaanisha fizikia pamoja na hisabati. Basi katika maongezi waliweza kumshauri Usichoke abadilishe mtazamo wake wa kutaka kusomea udaktari, bali aombe ualimu, kwani walimhakikishia kuwa vyuo vinavyotoa programu mbalimbali za ualimu
vilikuwa vingi kwa pande zote mbili, nikimaanisha private pamoja na vyuo vya serikali, hivyo asingeweza kukosa. Isitoshe, waliweza kumwekea msisitizo kuwa uhitaji wa walimu wa masomo ya sayansi ni mkubwa sana, hivyo katika degree program ya walimu asingeweza kukosa chuo kabisa chochote. Basi kishingo pande, Usichoke alikubaliana nao, aliwashukuru na kuwaahidi kuwa atafanya hivyo. Akiwa njiani kurudi nyumbani, Usichoke alifikiria njia nzima juu ya ushauri kutoka kwa rafiki zake eti akaombe fani ya ualimu. Kiukweli, katika maisha yake Usichoke hakuwahi kuweza kuwa kufikiria kuwa mwalimu, na wala hakuwahi kupenda kuwa mwalimu. Hivyo kimoyomoyo alizidi kusema mwenyewe hawezi kuomba fani ya ualimu. Alipofika nyumbani, aliwaeleza taarifa alizopata kule internet kefu wazazi wake pamoja na ndugu zake wote kuwa hajabahatika kuchaguliwa chuo chochote, nao walionekana kusikitishwa na taarifa hiyo. Ghafla mama yake Usichoke alisikika akisema, "Mwanangu, usiwaze kwa matokeo yako hayo, walimu lazima watakuchagua. Kwani vyuo vinavyotoa fani ya ualimu ni vingi sana ukilinganisha na vyuo vya afya." Usichoke alikuwa na mshangao baada ya kusikia alichokiongea mama yake, kilikuwa kinafanana kabisa na ushauri aliyopata kutoka kwa rafiki zake. Baba yake Usichoke pamoja na ndugu zake wote walikubaliana na wazo la mama Usichoke kuwa Usichoke alitakiwa kuomba kusomea fani ya ualimu. Baada ya makubaliano yale, iliwachukua muda kumshawishi Usichoke hadi kukubaliana nao kuwa aombe fani ya ualimu. Mwishowe, Usichoke alikubaliana na mawazo ya wazazi na ndugu zake, na alienda kuomba fani ya ualimu kama alivyokuwa maelekezwa, na alibahatika kuchaguliwa chuo kikuu cha Dodoma, nikimaanisha UDOM, kusomea ualimu wa kemia na biolojia. Kwa sasa tunamuona Usichoke ambaye hakuwahi kuwaza wala kupenda kazi ya ualimu, ameshauriwa na marafiki, wazazi na ndugu hadi amekubali mwenyewe kuomba fani hii. Na bahati nzuri amechaguliwa chuo kikuu cha Dodoma kusomea ualimu wa masomo ya chemistry na biolojia. Swali la kujiuliza ni kwamba ipi ilikuwa hali halisi ya Usichoke katika masomo haya ya ualimu akiwa chuo? Kufahamu jibu la swali hili, nikukaribishe katika kipindi kijacho ambapo itakuwa ni episode ya 4. Kumbuka, ulikuwa nami mtunzi na msimulizi wako Mwalimu Theophil kutoka Eduelimu Channel. Nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification kwa video zote zijazo. Pia unaweza kupata video zote kwa urahisi kwa kuingia YouTube na kusearch Eduelimu Channel au Mwalimu Theophil. Asante.